Numbers don't lie. Kwa hiyo tunasherekea sherehe ambazo inawezekana baada ya miaka minne akaja mtu kufikia hii namba. Tunasherekea exclusive. Msanii ambaye anaongoza kwa viewers bilioni moja anatokea nchini Tanzania na anatokea kwenye lebo kubwa ya Wasafi. Mimi kiukweli ningependa sana niwashukuru wote. Nishukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru familia, nishukuru management, nashukuru mafans na team yote kwa jumla, Afrika yote kwa Sahara sisi tumekuwa kwanza kuipata na maana sio kama kaipata Diamond. Tupunguze majungu, tupunguze kushindanishana uongo. Naona kabisa mtu hana uwezo kushindana na fulani. Lakini watu watataka wafusi wamshindanishe na mtu fulani. Wataweza kweli kushindana na si? Numbers don't lie. Kwa hiyo tunasherekea sherehe ambazo inawezekana